2, 3, 4, 5. Nimekushika, tapo. Yeah. If you did not play, I don't know what games you played as children. My God. Hey, Brikicho was such an interesting game. Alafu mnakimbishana huko kwa plot. Brikicho bantu. Alafu ilikuanga alikuwa anafunganga macho, I think. Sidio? Alikuwa anafunganga macho alifanya. Brikicho bantu reni vya apana. Ni vya apana. Coca-Cola Fanta. Coca-Cola Fanta. 1, 2, 3, 4, 5. Alafu anaenda kipunguza sauti ndio mtimsikie. Ni kama atakuwa amepotea. Just so you know, nimekurecord just in case you decide to act mature one day. Kuna evidence. Yeah, I'm very mature. Receipt kwa kalatas. I'm very mature. Sawa. Yeah, so we played Brikicho. What else did you play as a child? Okay, what else didn't we play? Mimi tulikuwa tunapenda ku slide. Ah, mimi nilikuwa nachukia blada, by the way. Please. Hey, blada. Usini traumatize. Just dream bora nilikuwa nachukia game. Mpaka level 9 ile ya kuingia hivi, ya kutoa part, unaingia unafanya ile ya mguu unafanya hivi. You remember the whole kuingiza mguu? Alafu ukiingia unaruka side ya ndani, alafu ina formex. Alafu una part, alafu in a part in out. Hey, blada was such an interesting game. I was a master guru of playing blada. Mimi nilikuwa nachukia blada kabisa with blada yangu yote. I don't even know, sikumbuki mbona naichukia, but najua tunaichukia. Mimi Kenya nilikuwa napenda sana ni skipping rope ya watu wawili. Ah, skipping rope sasa tunajua kuna hii kawaida, alafu sasa uongeze hiyo sasa ungenishinda mimi. Hiyo sasa hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna, I love the songs we used to sing. Ngoja si mimi na kushow. Sorry. So kulikuwa tu na hii unaanza hapo katikati, but no, sasa ukisha vimba vimba kichwa kidogo ushaanza kuwa pro, unaenda huko nje unaitime alafu wa alafu ni ungenishi. Watu wenye mlikuwa mnapenda kushow off ati mnashika kamba watu wawili alafu unajiende. Ah, hiyo kitu ilikuwa smart. Ah, sijui nicheze. Tinuona, leo tungekuja na hizo vitu tuko na I have skipping rope in the house. Why didn't we remember? Today we would have played game smart sana. Game smart, eh? Alafu unakumbuka tukiimba zile wimbo tulikuwa tunaimbanga tuki? Inaitwaje? Tuki nini? Tukizungusha kamba. Not to self. Wacha nicheze hii game because there were songs we used to sing. Alongside, I can't remember the song, but sikumbuki hiyo wimbo tulikuwa tunaimbanga yenye ulikuwa unaimba unatoka. Unaimba, unatokea mwingine, unaimba, unatokea mwingine, unaimba, unatokea mwingine. Ulikuwa unaimba unaanza unaruka like as you skip the rope. I can't remember that song. When it comes to my mind, I will sing it. But they used to play to nini the kamba, then you mwenye ako ndani anaruka akiimba, alafu kula pali unashika floor, unashika floor tena ukirukaruka hiyo kamba, then unatoka. One changer, two changer, three changer. I'm looking for that song before tufike kwa one changer, two, because you used to jump. Na two ikifika unafaa kuwa umeruka nje watu waingie. Then two changer, three changer. I'm looking for that song before ifike hapo. But then there were these games zenye tulikuwa tunachezanga hizi za mkono hivi. You remember zile za hivi? By short, I love you, baby. The baby to the sun. The sun to the owner. The owner to the man. The man to the bush, baby. Sele 1, 2, 3, and 4. Sele 1, 2. Tungekuwa tu hapa kati. Karibu. Tunaona mbaya tunaambia Benja tuache tucheze games slow. Sele 1, 2, 3, tata bona. Kijembe ni kikali. Palam, palam. Kilimkata mwalimu. Palam, palam. You didn't say, because kijembe used to come fast. Then by shot. Then kijembe ni kikali. Pala, pala. Kilimkata mwalimu. Pala, pala. Mwalimu akanichapa. Pala, pala. Nike na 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 na. Pala, pala. Niendelee na masomo. Pala, pala. Nikifika university. Pala, pala. Nitacheza by shoti. Ba, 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 short, I love you, baby. Hey, baby, it is a sad, the sad. We need to go back to being children. Adulting nas kambana. The only thing I used to care about was kucheza game, alafu nicheze, nifikishe 6, nipigwe. Niitwe kwa nyumba, niulizwe. Ujui masaa kurudi, alafu mamangu kwanza aweke, insert my mother's kamba in that statement. Ndwe si masaa ama usiwa kwa nyumba, we. And then uko hapo, uko zile za like, sorry, ma'am. Alafu repeat kesho. Exactly, you see. Alafu, that one,
And then there was that part ya kuplay. Ile ilikuwa inaitwa JAV. Ile ya mawe. Munajiza mawe alafu unachora sako. Alafu unarusha juu. Aki ya kito hiyo nilikuwa napenda. Unarusha, unadaka. Hiyo na bano. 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 Tuk, tuk. Kabano. Na three sticks. Na three sticks. Okay. Uliruka anda three sticks. Listen. Zile zaidi. Nilikuwa napenda kuchiza na wanaume pia. So. Zataya three sticks. You jumped three sticks. Hey, mimi nilikuwa napenda. Tukua kuitanga extender. Si tu jump hata saa hii ni kushow, man. Kwa leo nguo ya leo inaweza extend. Tuko sawa. Hey, likikumbuka the three sticks. Hey. Na hiyo tulikuwa tuna hop hop. Alafu moja, box moja, mbili. Sijui moja ingine, sijuita. Hiyo ilikuwa inaitwa? Sijui inaitwa nini? Ile box yenye tulikuwa tuachoranga hivi. Ona, tulikuwa tuachora, alafu tulikuwa tuachora kutoka huko. Yeah. Then hapa katikati kulikuwa na X. Hapana. Kuna kama okay now we are agreeing to an invisible person, so Wajuba, okay. So wonderful. What used to happen, tulikuwa tunachora boxes, then unachukua unaona zile tiles zenye zimekatakatwa huko alafu zimemaliza azifanyi kazi, sisi tulikuwa tutafanya mawe na mawe, exactly, but ukipata tile ndio ilikuwa kalikuwa kanasonga haraka ka tile. So ulikuwa unaenda unasongesha, unaruka, unasongesha. Ukikanyanga laini. Yeah. Unanipea ideas. Ebu. Yeah. Ukikanyanga laini. Mwezi hauishi bana. Ah. Yes. Jamani. Mm. Yeah. But anyway, whether you played those things as a child or you played Ludo, chess and you know, all that, it's okay. Bora you had fun growing up. Eh? Yeah, we're just reminding ourselves, just in case you're getting to join us, we're just reminding ourselves of how we were when we were children. Mm-hmm. Yeah. For those of us who are still children, kitu tu imebadilika ni bills. Hey, wacha ni kuambie. Freedom is, nilikuwa naambiwa na rafiki yangu mwingine that. Freedom is expensive. It really is. Mm. Hey. Freedom is expensive. So wacha tukae tu hivi huku kwa wazazi wetu. Wewe na okay, sawa. Acha mimi na nani? Wacha ilikuwa hata niendelee, but acha tu nitulie tuli. Hey, nikifikiria ukifika kwetu ulikuwa unaingianga hivi. Pata mamangu, kuna kiti mamangu anakaanga kwa directly pale opposite the door. Hivi. Ukiingia tu ni yeye. Ukiingia alafu ulikuwa unapata amekaa hivi. Ukiingia, either anasoma Biblia or alikuwa amekaa tu. Mara mingi, either she was reading a Bible or a book. Mm-hmm. So umeingia, anakuangalia tu hivi. Mm-hmm. Unaanza kujiuliza, nimedu. Sasa hiyo hata kuna kitu umefanya. Lakini the way she's looking at you, unaanza kujiambia, okay. Alafu, mamangu alikuwa anakuambia, ukivaa nguo fupi alikuwa anakuambia, kuja. Mm-hmm. Kuja. Mm-hmm. Busimama hapo. Mm-hmm. Anateremka na hiyo nguo yako na mkono. Mm-hmm. Ini nguo kanyo. Mm-hmm. Alafu sayo unaulizwa na kikamba. Sasa, even the urefu is, the fupi wachana na hiyo. The one that is showing cleavage. Mm-hmm. Hiyo ndio shida. Do you know what my mother would do? My mother would pull it down. Ni kama unataka kuonyesha. Sasa onyesha yote basi. Ili nguo kani umefanyia watu. Wale kama mwacha basi kuvuruta. Wacha tuvurute. Si unataka tu. Alaku. Then uko like. Wow. Okay. Mm-hmm. Kumbia, ini. Alafu sayo, she's poking you. Ini, nini, unaonyesha watu. Rudi utuwe yungu kwa. Then uwa kwani ujei ona picha za watu wa kitambo, by the way. Mini liona picha zangu za shushu yangu kitambo. Alikuwa na vaa skirt, ata misi na nguvu ya kuvaa. Na mnajua venye mini iko. So after that, kuniambia is very hard. Na mnega, evidence kwa kalatasi. Siuni wewe. Dada. That was my time, see, even now this is my time. Sasa unataka aje na mimi. Yeah. Hey, I remember those things. So let me tell you how my mom used to punish us when we were growing up. Mm-hmm. Hey, Mrs. Ndite, okay. My mom, uko unafanya makosa, kuna katonu kitwa na iwe unajua it is about to go down. Mm-hmm. Hey, kitwa lako katonu, ishaenda hiyo, ishaenda. Mm-hmm. So umeitwa, umeambua simama hapo. Unaulizwa, mnaulizana, tumame, one of the things she dislikes up to date is uongo. She doesn't like lies. Mm-hmm.
and she has a nose to detect flies as they come. Mm-hmm. So she just sits, then umefanya kitu alafu umesimama hapo. Anakwambia, wewe ndo unajikauntia makosa by the way, si yeye. Oh. Eh. Mutaanza, mutaulizana, ulifanya nini, ehe, akulize kama kwa Bible ni vizuri venye ulifanya, mm-hmm. Then achukue Bible, akusomee Bible, kama there's a verse I grew up hearing, hey, spare the rod and spoil the child. Mm-hmm. Your Bible verse ni kama ndeli kuanga justification for being punished, eh? Mm-hmm. Spare the rod and spoil the child. So tulikuwa tunaka, naambiwa Biblia inasema, spare the rod and spoil the child. That one. There's another one. Sijui ilikuwa inasema nini. Hiyo nimesahau, but spare the rod and spoil the child, I remember. So ukishamaliza alikuwa anakuambia, "Hey, makosa zako ni ngapi? Sasa anza ku count. Mm-hmm. Makosa zako ni ngapi?" Nilidanganya. Mm-hmm. Nilikuja late. Nilikatazwa kukuja late na sikusikia kwa hivyo. Mm-hmm. Niko na makosa ya kukosa kusikia. Mm-hmm. Unazi count. You will count them zifike your atrocities. Mm-hmm. Ukicount, to assume zimefika nne. Okay, ama hizo makosa zinatoshea viboko ngapi? You will give yourself punishment by the way, utajikauntia. Sasa hiyo umepiga magoti, umeinua mikono juu. Your hands are up straight. Are you calling the air? Sikuwa tunambiwa to call the rain. Call the rain, call the rain. Call the rain, call the rain. Esa, hapo akula, hapo kwake ni iko hivi, iko hivi straight. Na magoti au jakalia magoti umepiga magoti. Hiyo saa yote mnapiga hiyo kesi umepiga magoti mikono iko juu. Mm-hmm. So the only time unashukisha mkono ni wakati una count makosa zako zishafika makosa umesha count zimefika makosa nne. Unaulizwa sasa hiyo makosa umefanya ina deserve biboko ngapi? Wewe, the easiest way to get out of it, do not mention anything less than 3. Mm-hmm. So julikula juu kijambililia mbili she will double atazieka nne. Mm-hmm. Ukisema tatu she will double and make them 6. Mm-hmm. So the easiest way would be to say 4 5 4. So hata kama ni moja. Yeah. 4 5. Alafu ile hey, wow. Hiyo time ndio ile time gas zilikuwa imekam. Mm-hmm. So zile buns and banana original. You remember the black ones and the yellow ones? The hey. Hey. That time was just the time we had introduced that gas. That is corporal punishment, bana. Mamangu alikuwa nako, izile gas zenye sasa kambe imefanya nini? Ime beat. Alafu amekata. Alikuwa anakata kadogo kana tosha na hivi. Ako kakiboko huku unaiko kamoja hivi. Na ukishika, tunarudia. Mm. Hey! Wow. Ukilia, tunarudia. Kwa nini unapiga handuru? Okay. Mi nikuwa napigwa nisipolia pia. Oh, sifanyi kazi. Okay. Eh, hey, yeah, but what was disturbing? What was the problem? Sisi tukiwa primary, kuna tulikuwa na farm mahali kashamba. So alikuwa na nguruwe nini. So somewhere huko ndani kulikuwa na bamboo. So alikuwa chuna bamboo, wakaongeza sellotape. So hiyo ndio kidogo. I don't know why. Were you assassins? Why did you go to such great lengths to beat us? Why? Huyo ilikuwa mwalimu wetu mwingine hapo wa mathematics. Alikuwa ngala bambu nono, konda. Wewe unasikia hadi anajaribu kutafuta namna ya kufanya ikuwe nguvu zaidi. Eh. Si walikuwa wanachomanga. You didn't see. Like walikuwa wanakoshanga kwa moto. Alafu walikuwa wanachomanga. Si mimi nilisoma primary school ilikuwa na bambu. Like ilikuwa na hizo bambu zilikuwa zimeplantiwa. So walimu walikuwa wanaenda wanachuna. Alafu wanaenda wanika kwa moto inakauka. Yani, ame take his free time. City. You see, during class time, this is their free time. Yes. Ama yu, ujeona hizo didiza. Alena, anachukua, wanapeleka kitchen. Kabla wakupati. Wanapeleka kitchen. Mwalimu ameenda, amechukua, amepeleka kitchen. Ameenda, amepeleka, hiyo kiboko imekaushwa. Things I don't miss. Imekaushwa vizuri. We, alafu, unakumbuka venye tulikuwa tunasimama, alafu tunakaza, unakaza uniform. Ndio uchapo uchapo kwa matai. ulikuwa unasimama unashika ukuta alafu unashikilia uniform yako unafinya. Ndio sasa oh, umenitrigger bana, umenitrigger. Tulikuwa na mwalimu fulani kwetu wa Mr. Kombo. Mr. Kombo alikuwa na tumbo ingine, nikaa ako na mimba basically. So ukiona watu wamenyamaza, alafu ni, maybe ni break time tu. Woo, kelele. So si bell ndo ime ring. So tunateka our time to get back to class. Ulikuwa tu unaona tumbo yake kwanza. Hata sura uoni kwa kona tu na akikushika. Let's just say it's a rap. It's a rap. And why were they always this sneaky? Ushaona hiyo mimi ya walimu wanapanda miti kutafuta noise maker kondani.
Like, why? Why? Hey. Hey, childhood memories. Childhood memories. Yeah, things I don't miss. That's one of them. Yeah. Space, hey, maybe your part. Pia part ya kuamka kwenda shule. Nilikuwa nafikiria nikimaliza shule nda fry. I didn't know that work was waiting for me. They used to tell us ati soma kwa bidii upate kazi, utaacha kuamka mapema sana. What? I wake up earlier. Lies. I used to wake up when I was in school. Lies. Is it what? Lies. Wacha nikuambie. Eh? Mama angu alikuwa ananiambia juzi, I called my mother. I love sleeping. Mm-hmm. Nikuanza, for the longest time, my waking time has always been 10. Ikwetu unge survive. Exactly. That's what I'm saying. My mom, ulikuwa unalala hivi, anakuja anakufunua. Nisha niyo blanketi, anakuambia, shuka, watu walishaenda soko na wakarudi na umelala. Alafu, wacha, yeah, I don't know. I saw this the other day on nini. I saw this the other day on, what do we call it? On social media. Mm-hmm. Someone saying that ati, inaitwaje? Someone saying that venye mama walikuwa wanaamsha watoto. Watu wakuku nje wanakufa lakini wewe umelala. Especially if someone dies that morning while you are asleep. You get? I saw that on social media and I was like, this is so accurate. My mom will not tell me ati watu wakuku nje wanakufa. My mom will be zileza like, wewe unalala na watu wanakufa. Zileza, why are you asleep and people are being announced? Like, assuming, you see the way, especially Ngaiseri died in the morning. I remember Ngaiseri because I was asleep. Ngaiseri died in the morning at 4. Umelala ulambiwa tu kidogo kidogo. Wewe unalala na watu wakuku nje wanakufa. So I'm like, was I supposed to die? Janiambia poa. Hiyo siku niambia poa, but sasa sijaiambiwa, so acha tu ikae tu hivyo, msiniambie hivyo. Sawa basi, acha tu tuende break basi, lakini tukirudi kutoka break tunaimba Father Abraham. Unasema wewe na director mujipange, ni sawa? Tunaimba Father Abraham na wewe. Hakuna mali nimeweka director hapa kwa hii conversation. Tutaongea na director ama naongea na wewe? We shall be back after this. Tutarudi tu.